Baamiri Mwizabu, ni mudiri wa Maji Rashad. Tunaye Sheikh Hariri Mbwana, mudiri wa Maji Shamsi Loha. Tunaye Sheikh Muhammad Dhikri, huyo ni katibu wa Tamta. Lakini tunaye Sheikh Muhammad Salim Mwakalua, naye ni Sheikh kutoka Tamta. Lakini tunaye Sheikh Ali Ngeruko, ni naibu kadhi mkuu lakini mjumbe wa baraza la ulama. Tunaye Sheikh Musa Hemedi, katibu wa mufti. Tunaye Sheikh Abubakar Khalid, huyu ni mshauri wa mufti lakini pia mjumbe wa baraza la wadhamini wa baraza kuu la Waislamu Tanzania. Tunaye Sheikh Makata Mkuzi, mjumbe wa baraza la wadhamini wa baraza kuu la Waislamu Tanzania. Lakini tunaye Alhaj Nuhu Jabir Mruma, ambaye ni katibu mkuu wa baraza kuu la Waislamu Tanzania. Tunaye Sheikh Walid Alhaj Omar Kawambwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunaye Sheikh Salum Nona, ni mshauri wa mheshimiwa mufti. Tunaye Sheikh Mtoro Sultan Mtumwa, huyu ni mjumbe wa baraza la ulama. Lakini tunaye balozi wa Komoro Sheikh Zakaria. Lakini pia tunaye vute pia chini Moroko, sorry. Lakini tunao mashekhe wa mikoa. Tunaye Sheikh Mohamed Kadidi, shekhe wa mkoa wa Manyara. Tunaye Sheikh Hussein Batuza, shekhe wa mkoa wa Songwe. Lakini tunao makatibu wa BAKWATA mikoa mbalimbali. Tunaye Sheikh Burhani Mlao, katibu wa mkoa wa Singida. Tunaye Ustaz Ahmed Khairallah, huyu ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Manyara. Lakini tunaye Ustaz Jamali Shayo, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunao wakurugenzi mbalimbali kutoka BAKWATA makao makuu. Tunaye mwalimu Aliali, mkurugenzi wa elimu. Tunaye Sheikh Tabu Kawambwa maarufu Khairallah, Amini Ureira, mkurugenzi wa habari na mawasiliano. Lakini tunaye Sheikh Abdul Shakuru Mnongane, mkurugenzi wa tawala za mikoa na misikiti. Lakini tunaye Tahir Al-Musawa, mkurugenzi wa mambo ya nje. Tunaye Sheikh Othman Kaporo, mkurugenzi wa Qur'an. Lakini tunaye Sheikh Swedi Fali, huyu ni mjumbe sekretarieti ya baraza la ulama. Tunaye Sheikh Ramadhani Kitogo, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Hemed Jalala pamoja na msafara wake kutoka Shia. Lakini tunaye Sheikh Mahmud bin Sheikh Rulin, kiongozi wa Shadhi. Tunaye Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni. Lakini tunaye Sheikh Mahmud Amir Waziri, kiongozi huyo kadhiria. Lakini tunaye Abdalla Hemeji Shawaje, katibu wa taasisi ya Da'awat Al-Huda Tanzania. Tunaye Sheikh Muharram Pembe, mwenyekiti wa Jubikiba, jumuiya ya vijana BAKWATA taifa. Lakini tunaye dada yetu, dada Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUWAKITA, jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Mwenyekombo Ayubu, huyu ni mkurugenzi au kamini mwenyekiti wa IDF. Lakini tunaye Sheikh Othman Khamis, huyu ni msaidizi wa imamu msikiti wa Mtoro. Lakini tunaye Sheikh Twalibu Ahmad, nimemwona pale babangu Sheikh Meli yupo. Lakini tunaye Sheikh Abdalla Matulanga, Sheikh Muhammad Konsel, kadhi wa wilaya ya Ilala. Lakini tunao mashekhe wa wilaya waliohudhuria. Tunaye Sheikh Abdallah, shekhe wa wilaya Kigamboni, Sheikh Ali Zuberi, shekhe wa wilaya Korogwe, Sheikh Mwenyepingu, shekhe wa wilaya Ilala, Sheikh Muhammad Muhenga, shekhe wa wilaya ya Kinondoni. Lakini tunaye Sheikh Omar Fumito, shekhe wa wilaya ya Kitete. Lakini tunao wajumbe wa halmashauri kuu. Tunaye Sheikh Omar Jabu,
huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu mteule Mheshimiwa Mufti. Lakini tunaye Sheikh Abdallah Msolomi, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu kutokea kule mkoa wa Songwe. Tunaye Sheikh Ahmad Sembo, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Songwe. Lakini tunaye Sheikh Hussein Afif, huyu ni mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kumalizia, tunao pia mashehe mbalimbali wa Saigoni. Tunaye Sheikh Boy Juma hapa, tunaye Sheikh Musa Chago, tunaye Sheikh Bakari Jambeni mzee huyu, tunaye Sheikh Othman Jaguo. Basi tunazo madrasa mbalimbali ambazo zimehudhuria. Nyote kwa pamoja, nitumie pia fursa hii kuweza kualika na wale ambao walipata fursa ya kuweza kutambulishwa, insha Allah naomba mtosheke kwa hawa wachache ambao tumeweza kuwataja. Lakini Sheikh Muhammad Idi naona nimemwona yuko pale pia, naye nitumie fursa hii kuweza kumtambua kwamba yuko hapa. Insha Allah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.